Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Ujambo, naamini kwamba Mungu amekusaidia na unaendelea vizuri na amezidi kukupatia neema. Pia nami niko salama, nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo imekuwa ya kutosha pia katika maisha yangu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kwa kuchagua kutazama JTV na pia kusikiliza Judah Radio pamoja na mitandao za kijamii, Facebook. Najua umeendelea kupata mambo mazuri katika page hiyo ya JTV Kenya, na najua kwamba Mungu amezidi kukusaidia na kukuneemesha, na pia katika YouTube. May the Lord God bless you. Lakini pia nakuomba tu kwamba unapopata vitu vizuri pale, kumbuka kushiriki na wengine. Just share them out, ili ikawa ya baraka pia kwa watu wengi, na itakuwa ya baraka sana. Kumbuka kwamba mambo mazuri yanajenga moyo, mambo mazuri yanatia moyo, na wakati unamtia mwingine moyo kwa ujumbe umepata hapa ikakutia moyo, inakuwa ya baraka sana, na Mungu wa mbinguni anakubariki. Kwa hivyo naitwa Pastor Wycliffe, nataka tu ni tuweze kuomba pamoja. Lakini kabla tuombe, ni vizuri kupata neno la wakati, maana maandiko yanasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Mkate ni muhimu, lakini sio mkate tu, lakini pia kwa kila neno linalotoka kwa kinywa cha Bwana. Inamaanisha bado Mungu anaongea hata sasa, na anaweza chagua kuongea kupitia maandiko kwa wakati kama huu, na ili kwamba tu atusaidie. Mungu anaongea, na moja kati ya njia zile yeye huongea, one of the major ways that God speaks unto us is through his word. Na kuna njia zingine, lakini kwa sasa basi tunasikia sauti ya Mungu kupitia neno lile ambalo anatupatia kwa wakati huu. Kwa hivyo naenda kusoma neno la Mungu, na kisha tutakuwa tunaomba na kuendelea. Naenda kusoma kitabu cha injili ya Mathayo 6, injili ya Mathayo 6 kuanzia mstari wa kwanza pale, na najua kwamba tutakuwa tunazidi kubarikiwa. Maandiko yanasema namna gani? Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa pili, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Mstari wa tatu, amini nawaambieni ya kwamba wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, kama mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Mstari wa nne, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza ama atakujibu kwa wazi. Hebu tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba wa milele, mfalme wa ajabu. Hakuna mwingine kama wewe. Umetumba kwa mfano wako. Ombi letu kila siku ni tuishi kulingana na makusudi yako. Tutembee kulingana na mapenzi yako, na tutende kulingana na mapenzi yako. Tusaidie e mfalme wa ajabu, tuvute karibu na wewe kupitia neno lako, ili tukakupendeze, maana ndilo shauku letu siku zote. Asante kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu Bwana katika majira haya. Ninaomba ya kwamba Bwana unatusaidia kuelewa na kutufahamisha alivyo mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu, tunakupenda na bado tunakuhitaji, na kukupatia nafasi ya kwanza, rafiki na msaidizi wa karibu unayetufunulia na kutufundisha makusudi makubwa anayotaka Baba tufanye. Kwa jina la Yesu tunashukuru, na mtu wa Mungu aseme amen. Kwa hivyo nimesoma pale injili ya Mathayo 6 na kuanzia mstari wa kwanza, na ukiendelea pale tumesoma hadi mstari wa 4. Maandiko inaongea kuhusu kutenda wema, matendo. Kwa hivyo ujumbe tu ama ile kitu tunaongelea ni Mungu, ni kwamba Mungu atakujibu kwa uwazi. Tembea na Mungu wa siri, maana yeye atakujibu kwa uwazi. Haleluya. Kwa hivyo hapo tulikuwa tunasoma ni Yesu Kristo alikuwa anaongea maneno haya, na alikuwa anaongea na watu, akiongea na wao kuwahusisha ama kuwafahamisha vile mbingu hufanya kazi, vile Baba yake hufanya kazi, vile Mungu hufanya kazi na wanadamu.
Na anasema basi wema tendeni, lakini muwe waangalifu, maana mnapotenda wema kuna vile mnaweza fanya hazina yenu mbinguni isiweko. Na ina maana kwamba kila matendo tunafanya hapa, matendo yale tunatenda kwa ajili ya Mungu au matendo tunayotenda mema, hazina inawekwa. Kwa hivyo matendo mema tunatenda, hazina njema inawekwa. Na inawekwa wapi? Inawekwa na Mungu. Maandiko inasema kwamba wekeni hazina zenu mahali ambapo wezi hawafiki na nondo hawafiki wala uharibifu haufiki. Na hapo ni wapi? Hapo ni mahali ambapo ni mbinguni. Na hapo ni mahali ambapo ni Baba wa mbinguni anaangalia vile ambavyo tunafanya mambo. Kwa hivyo hapa anasema kwamba matendo yenu ya wema ni mazuri, lakini kuna vile unaweza kufanya ikose thawabu mbinguni. Maana alikuwa anamaanisha kuna thawabu iko na watu na kuna thawabu iko na Mungu. Kwa hivyo uwezo wa kuamua unataka thawabu yako iwe wapi, basi ni wewe una uwezo wa kuamua, wala si Mungu. Matendo yako mema ni mazuri, lakini mwenye ataamua thawabu yako au zawadi yako kwa yale umetenda, si wewe utaamua. Si Mungu ataamua, bali ni wewe utaamua itakuwa na watu ama itakuwa na Mungu. Maandiko inasema, kumbuka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 nasema, wala msifuatishwe kwa namna ya dunia hii, bali mugeuzwe na kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi kamili ya Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba dunia ama hali ya ulimwengu imezoea kutenda wema machoni pa watu ili watu wawatazame. Na wakiwatazama wawapatie bonga points. Wakiwatazama wawapatie sifa. Na maandiko inasema hiyo ni bora kwao, kwa sababu wakishapewa sifa na wanadamu, basi hakuna chochote kimewekwa kwa ajili yao na Baba aliye mbinguni. Na hii tunaona sana wanasiasa wakiitumia. Wanakuja kwetu wanasema nimefanya hii, wanatambua yale wamefanya. Na hata wanatambua, hata ingine ukawaita pale, wanatoa hela zao, inahesabiwa, waonekane na watu, kwa sababu wanataka favor na wewe. Ndiyo maana huwa wanakujulisha kwamba walitoa kiasi fulani na ukawapigia makofi. Hiyo ina maana kwamba hawana haja na kupata favor kutoka mbinguni, kwa sababu wanataka kura yako. Kwa hivyo hakuna kosa kwa hilo. Na pia mambo yale ambayo unayafanya wewe ili upate sifa na wanadamu, haina shida na si kosa, lakini hayo yatabaki tu hapa. Lakini kuna ukurasa mwingine, Yesu Kristo akawa anasema, msitende mema mbele za watu haswa ili mtazamwe na wao, ama upige panda, ama upige kelele. Yaani umefanya jambo alafu ukaitangaza. Maandiko inasema kweli ni jambo jema umefanya, lakini mbinguni hakuna thawabu yako kwa sababu ya ile jambo. Kwa nini? Kwa sababu nia yako ya kutangaza ulitaka watu wasikie. Watu wakishasikia wakupigie makofi, na walipokupigia makofi iliisha pale, maana ndio ujira wako ulipata. Lakini maandiko inasema kwamba amebarikiwa mtu anayetembea na Mungu wa siri. Maana unapotembea na Mungu wa siri, huyo Mungu wa siri aliye sirini atakujibu kwa uwazi. Maeneo haya inahusiana na mambo ya kutoa. Inahusiana na mambo ya kumjali mwingine. Kwa mfano, mtu akaja kwako kwa kumwambia, tafadhali nipatie shilingi 1080 ama 100. Haya, ukampa. Akaja mwingine akakwambia, nataka unipatie tu 1050. Unamwambia, ungekuja mapema kidogo. Kuna yule tu amekutangulia hapa, nimempatia. Fulani ametoka tu hapa sasa, nimempatia. Kwa hivyo umeshatangaza ile kitu ulifanya, mtu wa pili amejua. So wakati mtu wa pili amejua, nia yako ya kumjulisha ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ajue kwamba wewe umeshasaidia watu. Kwa hivyo ameshajua. Maandiko inasema you are rewarded, you have already received it, because ulitangaza mambo, umepiga panda kwa yale mambo mema uliyafanya. Mambo mema uliyafanya. Achia wanasiasa, na wanasiasa pia kama ni vile wanafanya ni vizuri, kwa sababu wanapata feva yetu. Lazima tujue ile kitu wamefanya, na ili tuwapatie pia kura wakati mwingine. So wanapata feva yetu na wanapata thawabu lao kutoka kwetu tukiwapigia makofi. Of which is okay. Lakini wewe mtu wa Mungu, maandiko inasema hata unapomsaidia mtu,
Mtu wa pili asijue umemsaidia yule mtu wa kwanza. Hata unapombariki mtu, mtu wa pili asijue umembariki vipi yule mtu mwingine. Yaani mambo ya kwenu mema iwe inaenda kwa siri. Yaani inabaki na wewe na yule mtu unomtendea wema. Lakini ukiifanya iwe public, maandiko inasema hakuna hazina yako juu. Na hii itajulikana siku ya mwisho, wakati ambapo kitabu cha matendo kitafunguliwa. Utashangaa wengi walitenda matendo mema sana, lakini there is no record. Kwa sababu hawakupata siri hii. Hawakupata siri hii. Nimejua watu wengi sana wamewasaidia watoto yatima, lakini wameitangaza, wameiweka kwa magazeti. Kwa hivyo watu wakawapigia makofi. Wakati walikupigia makofi iliisha. Waliona kweli una hekima. Tuliona kweli unaweza. Tuliona kweli Mungu amekusaidia. Lakini kwa sababu tulikupigia makofi iliisha hivyo. Mbinguni huku andikiwa kitu ni zero. Maana tulikupigia makofi. Mtu wa Mungu unaweza shangaa kwa nini Mungu anataka vitu kama hizi. Mungu hataki waibishe watu. Mungu anataka ufanye kama yeye. Maana yeye akikubariki huwa haulizi jirani yako kama akubariki. Huwa haulizi ndugu yako kama akuponye. Huwa haulizi mtu kama akufungulie mlango. Na hata anapokufungulia mlango ni wewe utashauti kwamba amekufungulia, hata ambia watu angalieni. Hawezi ambia watu. Vile Mungu anakusaidia, vile Mungu anakufungulia milango na haitangazi kwa watu wengine. Hivyo ndio vile anataka wafungulie watu milango na usitangaze kwa watu wengine. Saidia watu wapate kazi kimya kimya. Kama vile Mungu alikufungulia milango kimya kimya. Mtu wa Mungu, ni wewe unaweza kuchagua. Jawabu lako likuwe na Mungu ama likuwe na wanadamu. Maana hata ile uliyoifanya kitabu ikaandikwa mbinguni. Ikaandikwa kwa kitabu ya matendo. Ukifika mahali usimulie wanadamu, inafutwa huko. Maana umeona kama ile thawabu itachelewa, so umeamua kupata kwa wanadamu. Wakakupigia makofi, inafutwa kule. Kwa hivyo maandiko inasema tumetoka kwa dunia ama kwa watu wa ulimwengu, na hiyo nia na akili iko ndani yetu, lazima tupigiwe makofi pia kanisani, lazima tupigiwe makofi kila mahali. Na ndio maana maandiko inasema mugeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Na lazima mtu wa Mungu turuhusu neno la Mungu litugeuze mawazo, ligeuze nia zetu, tufanywe upya. Ndio tujue mapenzi ya Mungu ni gani kutuhusu. Na kwa hivyo tunapata kuona mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba tutembee na Mungu ambaye yuko sirini. Lakini anajibu kwa uwazi. Yesu Kristo aliwaponya watu wengi. Akaingia kwa Jairus, akafufua msichana. Ajabu akawaambia, don't tell anybody. Msimwambie mtu. Ingekuwa wewe leo umefufua mtu. Wewe umefufua mtu. Mimi najua hata kwa WhatsApp ndio ungeanza naye. Ingine uingie Facebook. Sasa ndio ingekuwa the topic of the day. Na ni wewe mwenyewe ungekuwa umeanza kufanya hivyo. Yesu Kristo nia yake na lengo lake ilikuwa ni Mungu aonekane, wala sio yeye. Na kuna siri katika ufalme kwamba anytime you want to be seen, you want to be appreciated, unazuia utukufu wa Mungu. Na kwa hivyo hautaonekana, hautatambulika. Lakini anytime ama wakati wowote unatambulisha Mungu, Mungu atakutambulisha. Wakati wowote, acha nirudie tena. Wakati wowote unamweka Mungu mbele ajulikane kwa matendo mema umefanya, Mungu anapokea hiyo utukufu na anafanya wewe unajulikana. Lakini wakati wewe unataka kujulikana, unajiweka mbele, basi hautajulikana. Hizo ndio ufalme unafanya kazi. Sasa kwa hivyo ni afadhali kupata maarifa haya katika jina la Yesu. Yesu anafufua mtu, anawaambia usiambie mtu. Lakini kwa sababu ya ile furaha ya mtu, anaenda anaitangaza. Lakini lengo la Yesu sio yeye ajulikane. Kwa hivyo Mungu alizidi kutembea na Yesu Kristo, na miujiza zilizidi kutendeka na kuonekana. Kwa sababu Yesu Kristo hakuwa na shida, hakuwa na shida ya kujulikana. Alitaka Mungu ajulikane. Lakini kwa sababu ya furaha ya wale watu walitangaza. Na walipotangaza bado Mungu alipokea utukufu. Na angalia hii. Ndiyo jina sasa la Yesu liliendelea kila mahali. Na hata leo tunalisifu jina la Yesu. Kwa nini? Hakutaka sifa.
alimtangulisha Mungu. Alimpatia Mungu hizo sifa. Aliambia watu wasitangaze ni yeye amefanya. Na wakati alifanya hivyo basi, Mungu akafanya Yesu Kristo ajulikane, mpaka leo anajulikana. Mpaka kesho na hata vizazi vitakuja, lazima zinajua ya kwamba yupo. Na maandiko inasema kila ulimi itakiri na kila goti itapigwa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini? Mahali pengi hakutaka kujulikana. Alitenda mema, lakini hakuambia watu endeleeni mkisema. Watu wachache sana alikuwa na makusudi na maisha yao. Ukiangalia mwanamke Msamaria, Yesu alipomwambia siri zake zote, hakumwambia aende akatangaze. Lakini kwa sababu ile furaha alikuwa nayo, alipofika mjini, alitangaza njoni muone mtu. Na wote wakaja katika ufalme. Kuna watu wengi sana Yesu aliwaponya. Yesu aliwaponya wenye ukoma, aliwatakasa wenye ukoma na akamwambia endeleeni mjionyeshe kwa makuhani. Sio muambie mimi nimewaponya. Enendeni mjionyeshe kwao, wawakague waone kama mko sawa. Lengo lako ni gani mtu wa Mungu wakati unafanya matendo mema? Matendo mazuri. Yale unayoyafanya, lengo lako ni gani? Wakati unambariki mtu. Kuna bwana mmoja alimbariki mwingine na nguo. Na kila huyo dada akiwa amevalia ile nguo akipita, anaonyesha dada mwingine ako na yeye, unaona ile nguo ilikuwa inanifinya. Nikaona tu nimpatie huyo dada. Kwa hivyo yeye anafikiria ni sifa, yani anafikiria anafikiria tu amesema kidogo tu. Kumbe Mungu alikuwa ameshamwandikia hazina yake mbinguni. Lakini kwa sababu alipenda jirani ajue, ikafutwa. Maana jirani alijua, akamwambia, kumbe wewe ni mzuri hivyo. Ikafutwa. Ikaondolewa. Mtu wa Mungu, tufanywe upya katika nia zetu. Hata wakati tuko katika nyumba ya Mungu, hata wakati tuko popote, usipende ile kitu unafanya itangazwe. Wewe unayefanya usafi pale katika nyumba ya Mungu kanisani, usipende mtumishi wa Mungu akutangaze ya kwamba ni fulani na fulani wanafanya hii. Usipende. Unapotumika katika ufalme kwa njia yoyote ya kifedha ama njia yoyote ambayo si lazima watu wakuone, usitamani, isikuwe shauku lako watu waone. Tamani sana Mungu aone. Na Mungu akiona, usisumbuke watu waone. Hata kama utakapokosewa, usitafute kusema ile mambo watu hawajayajua na ni mazuri umeishi kuyatenda. Usitafute kuyasema ndio wakuhurumie. Maana ile huruma yao itakuwa ni thawabu lako. Na kile uliandikiwa na Baba wa mbinguni anairabu. Kwa sababu hujeweza kuelewa. Ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie kuweka thawabu zetu mbinguni. Ili wakati kitabu cha matendo inafunguliwa, wakati utakuwa umefika pale, utaweza kupongezwa. Utaweza kuona kazi zako nzuri. Utaweza kuona matendo yako mazuri. Mtu anasimama pale anatangaza amesaidia watu 20 kupata kazi. Ni kweli umefanya vema. Na makofi tutakupigia, tutakupongeza. Lakini umeshapokea jawabu yako. Jua baada ya hapa there is nothing. Wewe umetoa semeni kanisani. Umetaka tukutangaze na umekutangaza. Basi imeishia pale. Umefanya matendo mazuri. Lakini umekuwa appreciated na wanadamu. Imeisha. Hebu nikuambie mtu wa Mungu, pamoja na watumishi wa Mungu, ni vizuri tukaweze kuelewa. Watu wasijenge mijengo duniani na wakose thawabu lao mbinguni. Ni vizuri tukaweze kupata namna, hata tunapotangaza mambo kanisani ama pale katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri tupate hekima ya kujua ya kwamba wakati watu wa Mungu wanajitolea, thawabu lao wasiikose katika kwa Mungu. Wasiikose, afadhali wakaikosa kwa wanadamu. Afadhali huyu mtu wa Mungu asijue kile mtu wa Mungu mwingine alitoa. Afadhali wasijue, lakini kazi ifanikishwe. Maana kwa kufanya hivyo, you have secured their blessings, their reward. Na watakuwa na uhakika nayo. Lakini the moment wasimama mbele na kutangaza fulani alitoa hii, fulani alitoa hii, fulani alitoa hii, fulani alitoa hii, wapigie makofi. Fulani alitoa hii, fulani alitoa hii. You know, tunafanya wana, they miss their reward.
wanaikosa. Yesu Kristo akisema angalieni sana msitende mema, sio mabaya. Msifanye wema wenu machoni pa watu kwa nia na lengo lenu ili mtazamwe na wao. Don't do that. Ili mtazamwe na wao. Kataa hiyo. Kataa hiyo. Kama Mungu ameona, full stop. Hata wakati kinaumana, usijitetee na hiyo mambo. Usijaribu kusema, oh, hamjui, mimi ndio nilimnunulia pasa ile suti. Oh, hamjui, mimi ndio nilinunua ile taya ya gari. Oh, hamjui. Ah. Wacha kuondoa katika hazina ya Mungu ukiileta kwa mawazo ya wanadamu. Maana unapoleta kwa wanadamu wakakupigia makofi, hiyo imetosha. Na hata kusaidia. Afadhali Mungu angebaki na records zako, na kisha baada ya hapa utapata your reward. Ninawasii watu wa Mungu katika jina la Yesu, ni vizuri kutembea kwa hekima katika safari ya imani na pia katika safari ya wokovu. Maana tunapotembea katika hekima, tutampatia Mungu utukufu, na pia sisi tutakuwa na thawabu letu. Kuna watu wametenda mema sana, mengi, lakini mbingu haina rekodi zao. Wengine kwa sababu hawakujua mambo ya ufalme inaenda hivi. Lakini kwa sababu umejua, ninakuombea katika jina la Yesu. Pata hekima kuanzia leo. Pata hekima kuanzia sasa. Unapoendelea na maisha, hata kama umefanya nini, hata kama umemnunulia mtumishi suti, hata kama umembariki mtu na nguo nzuri, hata kama akivaa inakuguza, wacha ibaki ndani yako. Mwambie Bwana asante, kwa sababu kumbe nimekuwa wa baraka kwa huyu dada, nimekuwa wa baraka kwa huyu ndugu, na inabaki na wewe. Lakini kama wao watafurahi kupita kiasi watangaze, let them do so, but not you. Maandiko nasema msije mkajisifu nyinyi, afadhali mtu mwingine akawasifu, but not yourself. Hallelujah. Usitende mema machoni pa watu ili mtazamwe na wao. Tenda mema machoni pa watu, nia yako sio utazamwe na wao. Nia yako ni kutumikia Mungu kwa hiyo nafasi. Maandiko inasema unapotoa sadaka, mkono wako wa kuume ukitoa, wa kushoto usijue. Ina maana hata unapomtolea Bwana, yule umesimama na yeye asielewe. Inaposema mkono, mikono zako zinapokea ujumbe kutoka kwa brain. Kwa hivyo inaposema mkono wa kulia na kushoto, yule aliye upande wa kushoto asielewe kile umefanya. Yule aliye mkono wa kulia asielewe kile umefanya. Unapomtolea Bwana, iwe ni wewe na Mungu mnajua. Haleluya. Unapotembea na Mungu wa siri, huyo Mungu atakujibu kwa uwazi. Anapokujibu kwa uwazi, thawabu lako juu inaongezeka. Yaani, can you imagine, wakati watu wanakupigia makofi, there is no reward. Lakini wakati ambapo unatenda kwa siri, unapokea faida mara mbili. Number one ni kwamba Mungu anakujibu kwa uwazi katika nchi ya walio hai. Number two, unapokea thawabu lako. Kwa hivyo thawabu inawekwa kwako kwa ajili ya siku zile zingine. Lakini your reward, Mungu anakutuza in the land of the living. Anakujibu kwa uwazi. Ni mambo mangapi umeshout? Eh? Ulipolipia wale watu kodi ya nyumba, ni watu wangapi uliwaambia? Ulipomsaidia yule mama, ulipomsaidia yule mjane, ulipowasaidia wale watoto, ni watu wangapi uliambia? Hiyo story nitaka tu nikujulisha leo, roho safi iliisha. Iliishi hapa. Hakuna kitu liandikiwa juu. There's nothing. Sasa labda uanze leo na kutembea na Mungu wa siri. Hebu nikushangaze. Kuna matendo mema tumeyatenda na tunashangaa kwa nini hayarudi kwetu sisi kuvuna. Ni kwa sababu tulitaka sifa ya watu na tulipokea. Sasa kwa sababu tulipokea, tunangojea kuvuna, tunangojea Mungu atujibu kwa uwazi, kumbe hakuna. Namalizia kwa kusema hivi. Ukitembea na Mungu wa siri, atakujibu kwa uwazi.
Ukitembea na Mungu wa uwazi katika matoleo zako na ukarimu wako na matendo yako mema, ukatembea na Mungu wa uwazi, basi sirini hutapata chochote. Lakini ukatembea na Mungu aonaye sirini, atakujibu kwa uwazi. Unapofanya vitu kwa uwazi, ni wanadamu watakujibu sirini wakiwa wanakusengenya kwa uzuri ama kwa ubaya kwa kile ulifanya. Lakini ukifanya vitu sirini, Mungu atakujibu kwa uwazi, kwa kushangaza watu na maisha yako. Watashangaa kwa nini unanawili, kwa nini unafanikiwa, kumbe katika siri, the secret you did something, na huku shout au kupiga panda au kusema hey, njoni muone mtu huyu hapo ana kitu nimemsaidia, hapo ana chakula nimemnunulia chakula. Hapana, Mungu wa siri atakujibu kwa uwazi. Haleluya, haleluya. Vasifu inasema sadaka kwa inasema namna gani? Sadaka yako iwe kwa siri, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Baba yako aonaye sirini atakujaza. Unapombariki mtu, unapofanya kazi njema, unapowashauri watu wamekosana, usitake watu wengine wajue. Unapowasaidia watu, unapofanya counseling, ibaki na wewe. Ni hazina umejiwekea. Unapohusika kwa jambo lolote jema, lolote, lolote, kumbuka kwamba afadhali ibaki katikati yako na yule mwingine. Ikitoka kwa mtu wa tatu, sasa sio siri tena. Siri ni ya watu wawili. Ikiingia kwa watu wa tatu, imekuwa kamiti, sio siri tena. Mungu akubariki sana. Nataka tuweze kuomba ya kwamba Bwana anatusaidia. Tunakubaliana na neno lake. Inakuwa kweli ya kwamba yeye kila amesema ndio kitabakia. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutufunulia siri kama hizi. Hizi mambo zimekosekana mahali pengi. Watu wamejua tu, wanasema nani atatunulia mabati? Nani atafanya hivi? Watu wanainua mikono kwa kutojua kwao, kumbe hakuna chochote wameandikiwa. Ni vizuri kupata hekima hata vile ya kufanya mambo kwa ujumla katika umati. Mungu akubariki sana. Hebu tuombe. Asante, asante, asante Baba wa milele. Wewe ni wa ajabu na wewe Bwana unatupenda. Umetufunulia siri hii. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba inakuwa ya baraka kwa maisha ya kila mmoja ambaye ametazama na atakusikiliza. Ninaomba ya kwamba Bwana unatupatia roho ya kutosheka. Tunapojua ya kwamba kama wewe umeona, basi umeipiga muhuri. Tuondolee Bwana nia ya kutaka kusifa kutoka kwa watu. Bwana ninaomba utuondolee nia ya kutaka kusifiwa na wanadamu. Maana hata wanapotusifu hawatatupatia chochote jawabu la hayo mambo tumeyatenda. Lakini Bwana umesema ya kwamba tunapotamani wewe ujue, basi wewe utawajulisha watu. Tunapotaka uonekane, wewe utafanya sisi tuonekane. Na tutakapokuwa na nia ya kutaka kujulikana, basi hatutawahi julikana. Ninaomba neema hii katika maisha ya kila anayesikiliza katika jina la Yesu, ya kwamba matendo mema tutawatendea ndugu zetu, dada zetu, jirani zetu, na kila mmoja mnayekutana naye. Hata tunapokuabudu katika sadaka zetu na kila aina ya matoleo, ninaomba ya kwamba Bwana nia zetu zinakuwa safi, ya kwamba tunafanya kwa kukupendeza wewe. Tunatenda hayo ili Bwana kwa utukufu wa jina lako. Tunaamua leo kwa jina la Yesu ya kwamba tutatembea nawe Mungu wa siri. Maana tunapotembea na wewe katika siri, wewe utatujibu katika uwazi. Unasema ya kwamba hata mawazo yetu Bwana ni sauti mbele zako. Kwa hivyo tunapotenda, licha kutaonekana unyamavu, lakini Bwana wewe utakuwa umeziona. Asante maana wewe ni mwema. Bwana ulipomtuma nabii Isaya kwa Ezekia, ukamwambia aende atengeneze mambo ya nyumba yake, maana hataishi. Ezekia aligeukia ukuta akakukumbusha yale mengi alitenda sirini. Na Bwana ukasema ni kweli, niko na records zako. Maana haukutenda uonekane na watu. Ulitenda hayo mema. Kweli uliniabudu na lengo lako si ilikuwa watu wakuone. Kweli uliniishia mimi, lakini lengo lako si watu wakuone. Na hiyo basi niko na rekodi yako kwamba kweli ulitenda mema Ezekia. Na Bwana ukampatia miaka mingine 15
Ninakushukuru kwa sababu wewe unatuongelesha hata leo ya kwamba tunapotenda matendo mema katika siri, wewe utatujibu katika uwazi. Asante e Bwana, naomba neema hiyo kwa kila mtazamaji na kila msikilizaji na watu wako kwa jumla, ya kwamba itakuwa yenye kufanya kazi kwa utukufu wa jina lako. Asante Mfalme wa ajabu, tunakupenda na tunakuinua. Ubarikiwe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa neno lako. Zidi kusema nasi, maana masikio yetu tumeyafungua kwako na mioyo yetu tayari kupokea, ili Bwana ukaweze kujitukuza katika maisha yetu. Asante maana unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunashukuru, na mtu wa Mungu sema amen. Basi Mungu akubariki sana na akutende mema. Mtu wa Mungu, unapopata hekima, tembea kwa hiyo hekima, maana inampendeza Mungu kukufunulia mambo, ili usitembee tu kwa kutojua. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unafika kiwango kukumbusha Mungu yale mema umefanya, akiangalia kwa records zake hakuna. Maana ulifanya kulingana na wewe na wala sio kulingana na yeye. Maana yeye anasema ungefanya na usijali kama watu wanajua. Wewe ungewacha mimi peke yangu nijue na ningekuwa na records zako. Ninaomba wakati unamkumbusha Mungu jambo jema ulifanya, awe na faili yako, na itawezekana wakati utaanza kutembea na Mungu wa siri, ukitarajia kujibu kwa wazi. God bless you. God bless you. Naitwa Pastor Wycliffe. Hadi wakati mwingine.